Keshte remwesi. Munosa. Keshte rakhana. Munosa. Vibeno ise singia bandu na linyama tele. Eh, kiborio ifitamba vekina fyobo ero kumuro vivo. Abantu bali kumasi. Ni khula skoyo. Aya kulakhana ndakena. Vero kuitsirana makhuwa kumukutano kwa masika, kwenya ko inyo mbiri mmochari kuitsa kuyavire. Ukhole shina. Kumalana makhuwa kama sikakana. Amapeza kukwadu kupangile mpango chosi. Lana kaka no mundu mwayasi amapeso mwana ule nda kukaya vivo. Mwana bila astule nyomupa anu ikura mbakole jini. Mbuya kwa mapesa. Lano ya umao, nambala umao na shikanda umao batire ena. Bale iruka na mapeso. Nge kurebi nyanga mwenye kuhisa lasti ya mpesa. Nda unga homo hano. Ndaba kaya nembula lasti ni mwata mpesa ndina kora aliena. Semu lalauma. Na shikanda nda nambala nwa bola mbaewe. Lana aliena isaini. Otaja atavanduwa umao ita. Isaini aliena. Ulahona kurie dana masika kaneti. Na sasa aki niko na cravings za pizza. Pizza inaweza patikana huko. Pizza. Pizza sasa. Masika. Umetoka kwa sababu ya pizza. Ulimbwa sana. I'm going to go to the house. Chingu hainyuma ino.